Shan, unatetea sana wanaume na kusema kwamba ndo wanapambana. Sisi wanawake hatupambane. Wote ni wapambanaji, ila tunaangalia utafutaji wa mwanamke ni rahisi sana kuliko utafutaji wa mwanaume. Mwanamke utafutaji wake ana chance nyingi sana za kupata pesa pindi anapolia shida, ila mwanaume akikosa yeye ndo amekosa. Mwanaume akichoka hakuna kuisaidia familia yake. Katika wapambanaji ambao wanapambana vita nyingi sana ni wanaume. Muda huo anapambana amfikishe mkewe kitandani ili asitoke nje ya ndoa. Muda huo anapambana watoto wasome shule nzuri. Muda huo anapambana ajenge nyumba nzuri. Muda huo anapambana apate gari. Muda huo anapambana mama aishi vizuri. Muda huo anapambana mke avae vizuri. Muda huo anapambana kwa niaba ya maradhi. Muda huo anapambana pengine anaishi nyumba ya kulipa kodi. Na muda huo anapambana chepuko aishi vizuri. Ana vitu vingi sana mwanaume vya kufanya. Kwa hiyo jamani, upambanaji wa mwanaume sio rahisi. Mwanaume ukiona amekupa 5,000, amekupa 2,000, iheshimu sana, kwa sababu katika watu ambao ana appreciate, anawapenda na anawapigia mahesabu kwenye maisha yake, na wewe ni mmoja wao. Ukiona una uwezo wa kutumia hata buku la mwanaume, basi kwa ukijua wewe ni muhimu katika maisha yake, kwa sababu mwanaume bwana, ukiona anakutengea kiwango kwamba hichi nimepata ila hichi ni cha mtu fulani, kirespect, kiheshimu, sababu ameonyesha respect na amekuheshimu. Hivyo hivyo. Hataki.